Kiam prenzi, sa jua sa na. Kili o mengi na ye ye koko fa. Kume mo prenzi, si om sa. Na popenda na mina wewe, ungini wana shangaha. Njambo ye mara mo prenzi leo. Njambo zuri ra mo prenzi leo. Kwetu mina wewe ni wa prenzi hii. Kwetu mina wewe ni wapenda nao. Kwetu mina wewe ni wapenzi hii. Kwetu mina wewe ni wapenda nao. Kwetu mina wewe ni wapenzi. Ni wapenzi. Ni wapenzi. Fanya raka mpenzi. Kwa jambo zuri hili, mbona usaki kuja ndani, unakaa tu nje, na tunajua atakuja salon. Fanya raka mpenzi, kwa jambo hili tu njoo ndani, unakaa tu nje, tunajua mpenzi, atakuja salon. Kwe safari ya kwenda Mikiriniki, kwe shambani, kusimamia vile hekari ishirini, zinahitaji. Shughuli zote hizo mpenzi, lazima tujikinge, na tujilinde na wabaya mpenzi, lazima tujithibitishe, tujithibitishe kuwa ni wapenzi. Mi na wewe tunapenda na zaidi, tujithibitishe kuwa mimi na wewe ni wapenzi, ni wapenzi. Pare tunapoenda porini, mashambani kuna hali ya hatari, kuna nyoka na wadudu hatari, na watu waragai. Basi mpenzi, mi na wewe ni wapenzi. Una unakaa tu nje, njoo haraka ndani mpenzi, si unajua atakuja salon. Basi mimi na wewe penzi, sisi ni wapenzi. Basi njoo ndani mpenzi, si unajua atakuja salon. Toka zamani sana penzi langu na we, toka zamani sana kishikaji. Tulikuwa sote kimapenzi, ndio maana mimi nakuamini sana, na pia nafurahi sana mpenzi. Ila hilo swala lipi, kuna tu nakaa nje mpenzi, saizi mida inakwenda mbali, na uko ndani mbona hauingi mpenzi, unakula potu, najua pepo mkali. Najua siku zote unataka kuingia ndani sambili, hakuna shida mpenzi, nikupe muda mpenzi, usichoke mpenzi, nikawahida saa moja kuwa nje, nikawahida. Si unajua kwamba sisi ni wapenzi, tena mimi na wewe tunapendana zaidi. Mbona tunakaa tu nje, tuje ndani mpenzi. Tunajua atakuja salon, tunajua atakuja salon. Mimi na wewe ni wapenzi, tuje ndani mpenzi. Tunajua atakuja salon. Yure demu wangu salom, yeye ni kipenzi toka zamani, akija hapa itakuwa hatari. Penzi Mariam, penzi Mariam, hata vile akija itakuwa hatari. Penzi Mariam, penzi Mariam, aingefaa hatuone ndani, kwa sababu tu yeye siyo rahisi. Kiustaji esi mkorofi, kiustaji esi mkorofi, yatampata tu mtoto jelofi. Bahe hasa ili kurara hapa, na unajua tena, hakiondoka, atakwenda jirani.
Uwe ndiko nyumbani kwake na toto jelozi. Basi uje ndani mpenzi. Tunajua sisi ni wapenzi. Tena tunapendana zaidi. Mbona unakaa nje tu mpenzi? Basi njoo ndani mpenzi. Tunajua atakuja Salom. Tunajua atakuja Salom. Salom. Mariam Salom.